Jipale, karibu tena kwenye channel yangu wa Setoti Metili. Ya, juu nikupo na waza. Hivi, kama Jay-Z na Nazo wameza kumaliza tofauti zao. Alafu wakatokea katika Nyimbo akiwepo yeye na DJ Kali. Kuna ugumu gani kati ya Harmonize na Daimond? Au Daimond na Alikiba fanya hicho kitu? Kuna ugumu gani kitu kama hicho kutokea? Wao kutoa Nyimbo pamoja. Tukiongelea watu watatu. Tukiongelea sana sana wa wawili. Tumwache Alikiba kwa sasa, hem tumuongelee Harmonize na Daimond. Tukirudi katika kazi zao za nyuma, alikuwa anatoa vitu ambavyo ni vizuri, Nyimbo nzuri. Wote wana huyu ameachia kitu kilicho kizuri, huyu naye anafanya kazi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo Diamond anafanya kazi nzuri, Harmonize anafanya kazi nzuri. Inakuwaje wakaweka tofauti zao pembeni alafu akatupa burudani ambayo ni nzuri? Yaani wakakaa chini wakaamua leo bana tuweke tofauti zetu pembeni, tutengeneze nyimbo ambayo ni kali, watu wakasikiliza. Aisee, mimi miss kwa ngwaru ya pili. Sijui ni kwa ngwaru, sijui kwa ngwaru, kitu kama hicho. Ile nyimbo ilikuwa ni noma. Ile nyimbo ilitikisa Tanzania. Combination ya Diamond na Harmonize ni nzuri. Piga mahesabu, ile nyimbo ilitikisa. Yaani oh baby, kwa ngwaru, kitu kama hicho. Piga mahesabu muziki kama ule ulivyoenda, jinsi na vitu kama hivyo. Ni ngumu ukikaa chini ukifikiria hawa watu kuja kukaa pamoja na kufanya hichi. Sio ngumu, yani ni binadamu ndio jinsi tulivyo. Leo tunabadilika badilika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanaweza kaweka tofauti zao alafu akatupa kitu kimoja kizuri, akatupa nyimbo mboni nzuri. Au Diamond akaenda kuperform katika tamasha la Harmonize. Afro East, Afro Beat, kitu kama hicho. Kinawezekana kitu kama hicho. Natamani kuona kati ya Diamond na Harmonize wakirudi wakafanya ngoma ambayo ukikaa chini ukisikiliza ni nzuri. Upande wa pili ukisikiliza pia ni mzuri. Zaidi kuliko kutupiana maneno kwenye mitandao kwa kitu ambacho sio kwamba kina maana kwa namna moja nyingine, kwa jinsi kila mtu anavyoona na kwa jinsi kila mtu anavyobeba. Lakini nikipigwa mahesabu kwa mimi, sioni kama ugomvi wao una maana wala unamata. Bali wangekaa chini na kutupa nyimbo nzuri, naona ingekuwa ni tamu sana. Harmonize na Diamond, kitu kama hicho kingekuwa ni kitamu. Au ujue nini, ujue tukikaa chini tukifikiria kati ya Alikiba na Diamond wakikaa chini wakatengeneza nyimbo, sijui itakuwaje, lakini naishi itakuwa ni nzuri kinyama. Watu wawili ambao wanatikisa Tanzania wakakaa chini wakatengeneza mziki mmoja mzuri kusikiliza, haitakuwa tofauti kati ya Jay-Z na Nas kwa sehemu moja alafu DJ Kali kaingilia katikati kawakutanisha watu wawili pamoja ambao walikuwa na beef, na beef lao lilikuwa ni kubwa kinyama, limekimbiza miaka ya kutosha. Hem, tungefikiria kwamba Harmonize Diamond au Diamond Alikiba, watu hao watatu kati yao watu wakakaa chini wakatengeneza nyimbo, au kama vipi wakangusha album kabisa. Oh, sijui itakuwaje. Itakuwa ni noma, itakuwa ni fire. Kwa kama mnanisikiliza, hebu fanyeni kufanya kitu kama hicho. Uende kaipo ni nzuri. Uende kaso mimi tu natamani, kuna watu wengi wakaipo wanatamani kitu kama hicho. Alafu kweli tujue tukikaa chini tukiwazia kitu kama hicho inakuwa ni nzuri. Alafu yeah, mkafanye kitu kama hicho. Harmonize ya Alikiba Diamond, kati ya hawa watatu au watu hawa wote watatu wakatengeneza album moja alafu wakafanya show moja, sijui watajaza uwanja wa Mkapa kiasi gani. Sasa wakajaza wote na bado tiketi zikaepo zipo za kutosha, na watu wakaepo wako nje wanasikilizia, kwa maana yaani ni kama Simba na Yanga fulani hivi wanavyojazaga uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo akikutana hiyo yote, hii combination inaweza kawa ni noma, yani kawa ni fire, ni kitu chenyewe, yani hapo ni yani mjumuiko wa kitu cha hatari. Kwa namna moja au nyingine, Alikiba, Mondi, Harmonize, fanyeni kitu tuwasikie, mwe kama Jay-Z na Nas, kama wameweza kuweka tofauti zao pembeni alafu waka
fanya kitu kimoja kikali katika, tukawasikiliza na tukawaelewa, na nyimbo ni kali, ni fire. Ah, sorry, kwa kwanza kwa Denmark fire ni namba 4. Kwa hiyo uwezi jua ita trend kiasi gani. Tukutane YouTube.